Mola ye! Mola! Vijana ye! Vijana! Rikijia! Rikijia! Kawaya! Na pia the future president of the Republic of Kenya. The clergy, pastors, bishop, wazee wa kanisa, governor wa Machakos. Waombolezaji, familia, God is good and all the time. Mimi sitaki kuongea mambo mingi kwa sababu leo ni siku ya kumsindikiza mama yake mheshimiwa wetu Vincent Kawaya. Kwa hivyo mheshimiwa Kawaya, familia wakiongozwa na mke wako Faith, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kwa huu wakati mgumu. Tuko na nyinyi kwa maombi, sisi marafiki za familia hii. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya mama mahali pema peponi. Na ningependa ku ambaye amelala hapa chini, ni ishara kubwa, kila mtu siku yake ikifika atakufa. Ni maiti watarajiwa. Kwa hivyo mheshimiwa Kawaya, mama baba yangu, baba ya president pia tukamzika. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunajaribu kumaanisha, sisi sote ni maiti. Nasema huyu mheshimiwa Kawaya ni national organizing secretary wa chama cha UDA, na wakasema yeye ndio sauti yetu, ndio kingpin yetu. Kama Rigiji amesema, rais amesema, sisi ni kina nani wa kupinga? Kwa hivyo mheshimiwa Rigiji, mimi nataka kukwambia, hata ungesema tu support tumbiri ama paka, hiyo ndio tungefanya. Akisema achaneni na familia yake na mama yake na watoto wake, kama mnamtaka mumfuate yeye. Haya ndio mambo. Wewe mheshimiwa Gachagua ukiwa pale Sagana nje, ulimwambia achane na wewe, achane na familia yako na achane na pesa zako. Na haya maneno pia bado mheshimiwa rais aliweza kuyasema. Kwa hivyo kwa ufupi, kitu ningependa kusema kuhusu wale ndugu zetu ambao wamepanishiwa na mrengo wa Azimio, wale MCS. Lakini kitu kimoja, ile ujumbe kwa nyumba yake nikamchimbia. Akasema nishimbie mtoto. Kisha alishikana na Uhuru Kenyatta, wakaning'oa. Kwa hivyo hawa ni watu ambao hawana shukurani. Kwa hivyo mimi ningependa mkae gavari, mheshimiwa deputy president, saa zingine na mapastor ni mashahidi wangu, hapana mambo ya bangi. Rais na deputy president ni watu wa Mungu, lakini mambo ya toti hiyo ni sawa, kwa sababu hata kwa Biblia ya mwisho ndio niende kukaa chini. Mheshimiwa deputy president, hawa viongozi wa kambani wao kambani kule Waititu Likoni, na badala ya vita na maskota, serikali ilikaa ikaidentify genuine squatters, wakapewa title deed. Kwa mimi nakuomba mheshimiwa deputy president, vile serikali support kwa serikali itarudi mara zaidi ya 10. Waziri hapa kila mtua. Nyinyi already mko ndani ya serikali. Si sawa kila sawa tunasumbua rais na deputy president. Mbaya mawapea mali, umesikia hapa Mwale kuna shida ya maji, wewe tayari enda kana PS yako wa maji, mkubaliane lini mtaweka bowl hapa.
sio kila saa kuchokesha mheshimiwa deputy president na president na mwalisha poa kazi mwale mfanyia sisi poshika ukiwa shughuli unarudi unapiga Sonko mambo namna gani na kuambia hapa iko ABCD ABCD hata mheshimiwa rais kwa hivyo Mungu awaongezee nguvu awapatie maisha marefu muendelee kuonesha mfano mzuri wale hawajapewa kazi mu relax mkuu leo tupeleke Kenya mbele asanteni sana Mwenyezi Mungu awabariki nyote asante mheshimiwa Sonko